ule nungu nungu anaikata ndani kabisa huku pila biriani inaanza kuonekana Jose Miquissone anaingiza ndani kwa Christmas angalia namna ilivyotupwa na nungu nungu ukamkuta Konde boy akamwambia njoo akaja ikawekwa ndani Christmas haya Kagerera babatiza bado hajaondoka Luis Jose Miquissone Hajui ya fanyi, angalia hiyo Ilipigwa rebound, ikarudi Akaachia bomb Likasambaratisha kila kitu Angefanya nini Patrick Muntari Evans Naye ana familia Anageuka mumi, anaitupa ndani uzuri kweli Chota chama mwamba Lusaka Alipenyeza pasi ya upendo Kontro moja Akapasia ya pili Jose Luis Miquissone Kwa kula skipa Aleweka ndana gongo na Weka tena kule kanda Bado Luis Tambia nini watu Tambia nini watu Jose Luis Miquissone Tofauti ya dakika moja In point pass Kwake skipa John Raffel Boko Akaimega ndani Ikalazimiswa ikarudi kamkuta Luis Konde boy Chingo wa Msumbiji Luis Jose Miquissone Anayomba tena nipe Luis anaweka ndani Oh Nini kitatokea John Raffel Boko anaitua Kahata Francis Wame mtubukizia mtu Weka ndani kule Shishimbi anaitenga Second ball ile What a ball